Welcome. Karibu Suta Poultry Farm. Hapa tunafuga bata. Tutakuonesha namna mayai ya bata yanavyototoleshwa. Mayai ya bata. Hapa ni mahali bata wanataga mayai. Hivyo ni viota. Viota vya bata kama unavyoona. Unaiona hapo ni mashine ya kutotoleshea mayai ya bata ambayo imetengenezwa hapa hapa. Hii sio mashine kutoka dukani. Ni ufundi tu ndio umeweza kutumika. Mashine hii inaokoa, inaweza kuingiza mayai mengi sana. Hapo ipo katika kutotolesha mayai yasiyopungua 50 kuangalia ubora wa uwezo wa kutotolesha mayai. Yes, kama unavyoona hapo ni mayai yameweka kwenye hiyo mashine. Mashine hii imewekwa kifaa maalum, inaweza kuwezesha joto kubaki katika nyuzi za sentigredi 37.5. ikizidi inapunguza joto, na joto likipungua basi na uwezo wa kuliongeza. Mashine hii kwa umbali inaonekana kama ni cabinet. Kama tu kabati la kawaida. Hapo naona ni kiza kweusi. Mashine hii inapunguza joto. Zikiwaka taa inakuwa inaongeza joto. Tuone baada ya muda mfupi itawasha taa. Hapo ikiwa tayari imewasha taa. Inaongeza joto. Joto linalofikia hapa ni sentigredi 37.5 hadi 26, ambao ni joto maalum kwa ajili ya kutotolesha mayai ya bata. Unyevunyevu ambao unahitajika hapo unatakiwa uwe asilimia kama 94. Suta Poultry Farm, hapa ndo ambapo utaweza kuona mashine hizi za bei rahisi, ambapo mkulima halazimiki kutumia gharama kubwa katika kuzalisha mazao yake. Kama unavyoona, hii ni tray ambayo ina uwezo wa kubeba mayai. Inaweza kuingiza tray moja, inaweza kuingiza mayai 220. Na mashine hii ina sehemu ya kuingiza trays zisizopungua 7. Imejengwa kwa bei nafuu sana. Haya mayai yana siku 3.
tayari tumefanyia candling, tumeshaangalia ameanza kutengeneza watoto ndani. Hiyo ni moja hapo ya hatua ambayo tumeshapiga katika mashine hii. Baada ya muda tutaonesha hatua zaidi ya mayai, ambapo mangapi yameweza kuanguliwa na mangapi yameweza kuharibika, kujua ina uwezo wa kutengeneza mayai na kuzalisha kwa asilimia ngapi. Karibu Suta Poultry Farm. Mayai ya bata yanahitaji unyevu mkubwa, hivyo basi tutageuza pamoja na kuyaongezea maji. Tutanyunyiza maji kidogo ili kuhakikisha yana unyevu wa kutosha. Asante. Namna inavyoonekana mashine kwa ndani ikiwa haijawaka ta, kwamba hapo inapunguza upepo. Then joto likishafikia kiwango ambacho hakihitajiki, kwamba lipo chini zaidi, basi itawasha tena nguvu ya joto ili kuzalisha joto jingi zaidi, ambalo litaweza kufikisha kile kiwango ambacho kinahitajika kwa mayai kutotolewa. Taona baada ya muda. Nimewasha.